Jahazi TV. Na mtazamaji wa Jahazi TV, karibu katika kipindi maalum ambapo leo tumetembelea katika maonesho ya wajasiriamali hapa Nyamazi. Nasi Jahazi TV tutazungumza na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya Zanzibar. Je, ni dawa ya kulevya ni nini? Na tutajua kitu gani kinachopelekea labda watu kupata dawa ya kulevya, lakini dawa za kulevya zimejigawa aina ngapi? Na kusihi ungana nami mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Nikukumbusha ya kwamba usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment Jahazi Online TV. Karibu. Kwa majina naitwa Ali Yusuf Ali, ni afisa kutoka mamlaka wa kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya hapa Zanzibar. Na kwa muda huu tupo hapa katika banda letu hili katika maonyesho haya ya kibiashara ya kimataifa ya Zanzibar, katika banda letu hili la mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya kwa lengo la kutoa taaluma kuhusiana na athari za matumizi pamoja na biashara ya dawa za kulevya. Kwa hivyo napenda kuwakaribisha katika taaluma hii ili kuweza kuzungumza machache kuhusiana na dawa za kulevya. Tunajua kwamba dawa za kulevya ni janga, na ni janga la taifa, ni janga la dunia, na ni janga ambalo tayari katika jamii watu wote limewakumba kwa namna moja au nyingine. Tukizungumza dawa za kulevya kwa ufupi wake, tunaweza kusema kwamba ni kemikali au kitu chochote kile ambacho ukikitumia kinaweza kuleta mabadiliko katika mfumo wa hisia au mfumo wa ufahamu wa mtu. Kwa maana ya kwamba dawa ya kulevya inapotumika inakwenda kuathiri mfumo wa fahamu, kwa maana ya ubongo pamoja na ile kazi ambazo zinafanywa na ubongo. Dawa za kulevya katika dunia hii zipo za aina nyingi. Zipo dawa za kulevya tunaweza tukazigawa katika makundi tofauti. Kuna zile dawa za kulevya ambazo tunaweza tukazigawa kutokana na jinsi gani zinavyoathiri mfumo wa fahamu wa mwanadamu. Kundi hili la kwanza katika dawa za kulevya tunaweza tukasema kwamba ni zile dawa ambazo ukizitumia zinakuletea hisia danganyifu, hisia za kutengeneza na kujiona kwamba umechangamka, una nguvu, unajiamini na unaweza ukafanya chochote unachokitaka. Dawa hizi zinaleta hisia danganyifu. Tunasema hisia danganyifu kwa sababu pamoja na kwamba unajihisi hivyo ambavyo unajihisi, lakini ni hisia ambazo haziwezi kukuacha salama baada ya kuzitumia. Mfano wa dawa hizi ni kama vile tunaposema dawa ya kulevya aina ya bangi. Bangi ni aina ya dawa za kulevya na inaweza ikatumika katika njia tofauti. Kuna wale ambao wanatumia bangi kwa njia ya kuvuta. Bangi ni dawa ya kulevya ambapo ndani ya bangi kuna kemikali ambayo inajulikana kwa jina la tetrahydrocannabinol au THC kwa ufupi wake. Hii ni kemikali ambayo ndio ambayo inaleta athari katika ubongo, na si tu kwamba inaathiri katika ubongo, bali inaathiri katika hata maumbile ya ule ubongo. Lakini katika kundi hili vile vile tunaweza tukakutia na dawa za kulevya aina ya cocaine. Cocaine vile vile ni dawa ya kulevya, ingawaje hizi cocaine hazizalishwi hapa kwetu, lakini ni dawa za kulevya ambazo zinazalishwa katika nchi za mbali, lakini baadaye zinaingizwa katika nchi yetu na vijana wetu wanakuwa wanazitumia. Lakini vile vile katika kundi jingine la dawa za kulevya tunakutana na kundi la dawa za kulevya ambapo tunaziita kwamba ni dawa za kulevya zinazoathiri mfumo wa fahamu na kumfanya mtu ajisikie kwamba amechoka, anasinzia na kudorora. Hizi ni dawa za kulevya ambazo tunaziita kitaalamu Central Nervous System Depressant, yani ni dawa ambazo zinaleta usingizi au zinazolaza. Mfano wa dawa hizi tunakutana na dawa aina ya jamii ya afyuni au hizi tunaziita heroin. Heroin pamoja na jamii zake zikiwemo dawa za kulevya aina ya Valium au vidonge vile ambavyo vinatumika katika hospitali zetu. Lakini vile vile dawa hizi zinapotumika, manake zinampatia mtu hisia danganyifu na kujiona kwamba anasinzia, anadorora, na anaweza kwenda kukandamiza ule mfumo wa fahamu, kwa maana ya kwamba uwezo wake wa kufikiri, uwezo wake wa kutoa maamuzi, uwezo wake wa kuchanganua mambo unarudi chini katika ile hali ya kawaida. Lakini kuna dawa za kulevya kundi jingine tunaweza tukazizungumzia zile dawa tiba zenye asili ya kulewesha. Zipo dawa nyingine ambazo tunaziita kwamba ni dawa tiba lakini zina asili ya kulewesha. Hizi ni dawa ambazo zinakuwa controlled, zinadhibitiwa kwa sheria ya mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya. Lakini vile vile ni dawa ambazo zinatumika kwa utaratibu wa daktari au pale zitakapoandikwa na daktari. Ni dawa ambazo zinatumika kwa matumizi halali, lakini kinyume na hapo atakapozitumia mtu kinyume na utaratibu, manake hizi zinaingia katika kundi la dawa za kulevya. Mfano wa dawa hizi, kuna dawa zinajulikana kwa jina la pethidine ambazo ni dawa ambazo zinatumika kama dawa ya usingizi, lakini vile vile kuna dawa aina ya Valium ambazo zinatumikana, lakini vile vile kuna dawa aina ya Tramadol ambazo zinatumika kwa maumivu makali, yani narcotic analgesic.
hizi vile vile ni katika kundi la dawa za kulevya zinazoingia katika kundi la zile dawa tiba zenye asili ya kulewesha. Lakini vile vile mamlaka kama mamlaka ni taasisi ya kiserikali ambayo imepewa uwezo au nguvu kwa mujibu wa sheria ya kuweza kudhibiti uingizaji, usafirishaji, matumizi pamoja na biashara dawa za kulevya kwa mazingira yetu ya Kizanzibar. Lakini vile vile bali ya kufanya kazi za udhibiti wa dawa za kulevya, lakini vile vile mamlaka hii ina deal na kitengo kimoja ambacho kinahusiana na suala zima la kinga, tiba na marekebisho ya tabia kwa wale ambao tayari wameathirika na dawa za kulevya. Tukija katika suala zima la kinga, maana yake ni kwamba tunakwenda kwa ajili ya kuikinga jamii yetu kabla ya lile tatizo halijatokea kupitia taaluma tofauti ambazo zinatolewa katika jamii yetu. Taaluma tunazungumzia hapa ni ile taaluma ambayo itaweza kumsaidia kijana ili aweze kujua madhara ya dawa za kulevya, asije akaanza kujiingiza katika matumizi ya dawa za kulevya. Taaluma hizi zinatolewa katika njia tofauti, zikiwemo katika njia ya vyombo vya habari, ikiwemo TV, redio, magazeti, vipeperushi na vitu vingine. Lakini vile vile taaluma hii inaweza ikatolewa katika njia za mikutano ya kijamii, lakini katika matamasha ya kimataifa, lakini vile vile katika sheria za kitaifa na kimataifa. Lakini katika sherehe hizi, wakati tunapopata kuzungumza na jamii na kuweza kuwapatia taaluma kuhusiana na suala zima la dawa za kulevya, athari zake, majanga yake ambayo yanaweza kujitokeza katika jamii zetu za ujumla. Lakini vile vile dawa za kulevya, taaluma ya dawa za kulevya inaweza ikatolewa kupitia katika vitabu na miongozo tofauti ambayo inaweza ikatolewa pamoja na suala hili. Lakini kinachoendelea zaidi ni kwamba baada ya kupata ile taaluma ya kuwalinda vijana kutokana na matumizi ya dawa za kulevya, manake si kweli kwamba wote ndio wataweza kujizuia. Kuna wale ambao tayari watapata hiyo athari ya dawa za kulevya, wametumia dawa za kulevya kutokana na vitu tofauti. Inawezekana kwa sababu ya ushawishi, inawezekana kwa sababu ya kuiga, inawezekana kwa sababu ya kupatikana kwa urahisi vilevi ambavyo vinapatikana katika jamii zetu. Kijana ametumbukia katika dawa za kulevya. Lakini je, baada ya kutumbukia katika dawa za kulevya, je, kijana huyu anabakishwa tu aendelee kuharibika, aendelee kuyoyoma na kuiathiri jamii? Manake kijana huyu hatuwezi kumwacha akaendelea kubakia katika jamii, akaendelea kuharibika katika jamii, bali inafikia wakati sasa Zanzibar kama Zanzibar kimeanzishwa kituo cha tiba na marekebisho ya tabia, ambapo kwa hapa Zanzibar kipo Kidimni katika wilaya ya Kati katika kisiwa chetu cha Unguja, ambacho kituo hichi kinawapokea wale vijana wote ambao wameathirika na matumizi ya dawa za kulevya na wakawa wamefikia katika hali ya ugumu kwa kuweza kupata zile huduma. Wanawapatiwa huduma pale ili kuweza kuachana na dawa za kulevya, lakini vile vile na kubadilika tabia ambazo zinatokana na matumizi ya dawa za kulevya. Hapa mbele yangu kuna dawa za kulevya, bangi. Kwanza kabisa tunataka kutoa athari za bangi au kuzungumzia athari za bangi, hasa kutokana na ukweli kwamba tafiti zinaonyesha bangi ndio dawa za kulevya ambazo zina kemikali nyingi kuliko dawa nyingine ya kulevya. Sayansi baada ya uchunguzi inaonyesha kwamba kwenye bangi kuna zaidi ya kemikali 400. Ndani ya kemikali hiyo kuna kemikali inaitwa THC, tetrahydrocannabinol. Hii kemikali ya THC inapatikana kwenye bangi kwa 3% mpaka 13%. Lakini kwa nini tunapiga makelele au tunaelezea athari za bangi? Ni kwa sababu bangi ndio mlango wa kuingilia kwenye dawa nyingine za kulevya. Sasa hivi imeenea bangi aina ya skanka. Bangi aina ya skanka, skanka ni aina ya bangi ambayo imefanyiwa crossbreeding, imechukuliwa cannabis sativa na cannabis indica ikatengenezwa bangi moja. Hii bangi ni hatari kwa sababu hiyo kemikali ya THC kwenye skanka inapatikana kwa 40% mpaka 70%. Na wamekuwa wakienda mbali zaidi, kupitia skanka wanatengeneza vyakula, kwa mfano biskuti, wanatengeneza vileja, cookies, wanatengeneza keki, lakini vile vile mpaka vinywaji, ambapo kiwango kikubwa cha kemikali tokanayo na hii skanka, hiyo THC, ndiyo ambayo inatumika kwenye hivyo vyakula. Lakini vile vile tumeshakamata pipi ambazo zina kemikali ya THC mpaka 90%, kitu ambacho mtu akiweza kula ile pipi moja na akamaliza, athari zake za moja kwa moja anazipata. Lakini tutajiuliza kwa nini tunapambana hasa na bangi? Tumekwisha sema mwanzo, bangi ndiyo ngazi au daraja au mlango wa kuingilia kwenye dawa nyingine za kulevya kama vile heroin na cocaine. Lakini wameenda mbali kwa kuzitengeneza kwenye vyakula. Kwa nini kwenye vyakula? Wanatumia skanka na bangi ya aina hiyo kwa kutumia kwenye vyakula, kwa sababu lengo kwanza kabisa ni kupata urahisi kwenye kusafirisha ili wasiweze kukamatwa, kwa sababu mtu anapokuwa amebeba chakula kama vile cookies ama keki
huwezi kumfuatilia, lakini mtu akiwa amebeba majani ya aina yoyote unapata wasiwasi na utamfuatilia. Kwa hiyo kwanza wanatumia hii skanka, wanatengeneza kwenye chakula sasa hivi kwa sababu wasiweze kufuatiliwa, lakini pili, kwenye matumizi yake yanakuwa hayana harufu, kwa maana yake wawe safe kwenye kutumia. Anapotumia inawekwa na flavor ya matunda na vitu vingine, kwa hiyo maana yake ni kwamba mtumiaji anaweza kakaa hapa na mwingine asigundue. Lakini tatu, wanatengeneza vyakula kwa kutumia bangi, hasa iskanka. Nia na madhumuni ni kuingiza watu wapya, kama ambavyo wafanyabiashara wanatafuta wateja wapya, pia wazalishaji wa dawa za kulevya hasa bangi wanatafuta watumiaji wapya. Hivyo watu wanaingizwa bila kujua, hasa vijana kuanzia miaka 15 mpaka miaka 35. Na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kushirikiana na mamlaka pande zote mbili za bara na visiwani wameona umuhimu wa kuunganisha nguvu za pamoja kuhakikisha elimu inatolewa na kupambana na hawa watu. Kwanza, unapoweza kumwathiri kijana wa miaka 15 mpaka 35, hii ndio nguvu kazi ya taifa. Lakini vile vile ndio wanaotegemewa wako mashuleni. Sasa unavyomwathiri kwa matumizi ya dawa za kulevya zina athari kubwa. Moja ya athari yake kwanza ni tatizo la afya ya akili. Kwa hiyo kijana mdogo akiwa na tatizo la afya ya akili, maana yake hataweza kusoma. Ukuaji wake, ubongo utapata matatizo. Kwa hiyo maana yake hatutokuwa na taifa lenye maendeleo endelevu. Kwa nini? Kwa sababu ustawi wa wananchi utapungua kutokana na jamii au kizazi kuingizwa kwenye matumizi ya dawa za kulevya, hususani bangi, hasa iskanka tunayozungumzia. Lakini tunakataza sana hapa kwa sababu matumizi ya heroin na cocaine walio wengi wamechanganyiwa kwenye bangi ili waweze kutumia dawa nyingine za kulevya. Lakini kuna wengine walianza kutumia wakaona kuna kingine cha kutumia zaidi, wakaingia kwenye dawa za kulevya. Hapa kwenye matumizi ya dawa za kulevya kuna athari za kijamii, kuna athari za kiafya, kuna athari za kimazingira, kuna athari za kiuchumi. Kwenye athari za kiafya ni magonjwa mbalimbali watu wanayapata kwa matumizi ya dawa za kulevya. Tumezungumzia kwenye skanka kuna kemikali inaitwa THC inapatikana kwa 40% mpaka 60%, lakini kwenye pipi tumepata mpaka 70%. Kwa hiyo maana yake jamii itaathirika sana, watumiaji wake watapata shida ya afya ya akili. Lakini vile vile inadhoofisha mapafu. Lakini watumiaji wa dawa za kulevya wanapata madhara mengine kama vile magonjwa ya moyo, wanapata magonjwa ya figo, wanapata magonjwa ya kifua kisichokoma kwa matumizi ya bangi na vitu vingine. Lakini vile vile bangi matumizi yake yanapelekea mtu kupoteza kumbukumbu. Kwa hiyo mtu anapomdanganya kwamba ukitumia bangi utakuwa unasoma sana, utafaulu, ni uongo, kwa sababu sifa ya bangi inapoteza kumbukumbu kwa mtumiaji. Lakini vile vile inampelekea mtumiaji ashindwe kufikiri au kufanya maamuzi sahihi kutokana na matumizi ya bangi. Hivyo jamii inapaswa kujua hilo. Madhara mengine ya bangi kijamii, kwanza bangi inasababisha mtu kuwa na ukatili wa hali ya juu. Kwa hiyo maana yake watumiaji wa bangi wanakuwa ni watu wakatili. Kwa hiyo matendo ya kikatili, matendo ya kihalifu yanaongezeka sana kwa watumiaji hawa. Wanaweza watu wakabaka, watu wanaweza kalaiti, watu wanaweza wakaiba na kufanya matendo yote mabaya. Lakini vile vile kijamii inasababisha mmomonyoko wa maadili. Wapo watu wanatumia bangi kwa kupewa, wanafanya biashara haramu. Kwa mfano, wengine wanajiuza, kitu ambacho wasipotumia bangi anakuwa na nishai. Kwa anaamini wakitumia bangi itaondolea nishai. Lakini vile vile tunawasihi watu wasitumie sana hii kwa kufata tunasema zile imani potofu. Kuna watu wanaamini wakitumia bangi wanapona, sio kweli. Wanaamini wakitumia bangi watakuwa na akili na maarifa, sio kweli. Sio kweli, bangi haitubi maradhi. Na tuambie watu madhara ya bangi ni makubwa kuliko faida ambazo watu wanaambiwa. Kwa hiyo hakuna faida ya bangi na dawa nyingine za kulevya zaidi ya madhara. Lakini vile vile kiuchumi, kuna watu wengi wameathirika tatizo la afya ya akili. Kuna watu kwa kupitia bangi walichanganyiwa wakaenda kutumia dawa nyingine za kulevya. Serikali inatumia gharama kiuchumi kuwatibia watu hawa. Kuna vituo vya afya ya akili kwenye hospitali mbalimbali, lakini vile vile kuna sober house hapa Zanzibar ambayo serikali imetumia gharama yake kuwatibia watu. Fedha hii ingetumika kwa ajili ya shughuli nyingine kama vile elimu, miundombinu ya barabara na vitu vingine, lakini serikali iliona hii jamii walioingia, kuna watu waliingia kwa kutokupenda, kuna watu walishawishiwa na vitu kama hivyo, lakini kabla ya kutumia watu hawa walikuwa ni hazina, lakini ni nguvu kazi ya taifa. Serikali na watibu warudi kufanya uzalishaji. Lakini vile vile kimazingira, matumizi au uzalishaji wa bangi inaharibu mazingira. Kwa mfano, sehemu ambayo unazalisha bangi hakuna miti mikubwa unaweza kuipanda. Kwa hiyo sehemu kama hakuna miti mikubwa, maana yake tunakosa hewa safi, tunakosa mazao yatokanayo ya miti, lakini vile vile kunakuwa na mmomonyoko, tunakosa mvua katika maeneo hayo.
kwa kunakuwa na jangwa sehemu ambapo watu wanazalisha. Lakini madhara mengine ya bangi, wanaokamatwa wanashtakiwa. Sheria inasema ukikamatwa na bangi kilo 100 kwenda mbele, manake unafungwa maisha. Manake ni kwamba kama baba alikuwa na familia akakamatwa na kilo 100 kwenda mbele, atafungwa maisha, familia itabaki na umaskini nyumbani. Lakini kama baba na mama wanatumia na wanafanya biashara hiyo pia, manake ni kwamba watoto tabaki yatima. Kwa hiyo tayari athari zake zinaenda mbali zaidi. Kwa hiyo jamii inakuwa na mzigo wa kuwalea watu au vijana au watoto ambao hawakuwa kwenye maya yao kwenye malezi. Lakini vile vile wafanyabiashara dawa za kulevya hasa bangi huwa wanatakatisha fedha, na unapotokea utakatishaji wa fedha, maana yake serikali inakosa kodi na mapato. Kwa maana yake madhara yanakuwa ni makubwa zaidi. Na kimazingira kwa ujumla vile vile watumiaji wa bangi huwa wanaweza kutupa bangi sehemu yoyote, maana yake kauta maeneo yoyote. Lakini wanaotumia bangi wanakuwa karibu na watumiaji wa dawa nyingine za kulevya. Wanapotumia sindano na vitu vingine wanaacha kwenye maeneo hayo, kitu ambacho ni hatari kwa afya za watoto na watu wengine wanaopita bila kuvaa viatu. Hizi unazoziona hapa ni dawa tiba zenye asili ya kulevya. Dawa tiba zenye asili ya kulevya ni dawa za hospitali ambazo zinatumika kwa matumizi maalum kwa wagonjwa maalum. Dawa tiba zenye asili ya kulevya tunasema hizi ni controlled drugs. Ni dawa ambazo zinadhibitiwa kwa matumizi yake. Lakini pia sheria inadhibiti kwenye matumizi ikiwa mtu atachepusha matumizi ya dawa hizi. Hizi dawa mtumiaji akitumia kiolela zinamsababishia uraibu au athari sawa na mtumiaji atatumia heroin. Dawa hizi zinatumika hospitalini kwa maradhi mengine, kwa mfano wenye maradhi ya kansa kwa kuwapunguzia maumivu. Lakini vile vile miongoni mwao kuna dawa za usingizi, diazepam au Valium zinatumika. Lakini kuna dawa kama Tramadol kwa ajili ya maumivu. Watu hawa watumiaji dawa za kulevya nyingine kama heroin, wanapokosa heroin kutokana na operation wanazozifanya na inapokuwa adimu kwenye nchi yetu, wanakimbilia kutumia dawa za hospitali. Wanapokuta wafanyabiashara wa dawa hizo hospitali hawana uzalendo, hawana maadili, huwa wananunua, wanazichukua katika namna ambayo wao wanajua. Wanashindwa kuyahimili. Kwa hiyo ili aweze kuwa sawa, lazima aweze kutumia hizi dawa. Lakini serikali kwa kuliona hilo, inatoa matibabu ya bure ya dawa aina ya methadone kwa ajili ya waathirika wa dawa za kulevya. Kwa kufanya hivyo inasaidia kutibu na kurudisha watu kwenye hali ya kawaida. Kwa hapa Zanzibar zaidi ya watu 700 wamekwisha tibiwa kwenye kituo ambacho serikali imeweka fedha, imejenga na inakihudumia. Hivyo tunatoa wito kwa watu ambao familia yao ina mtu au watu walioathirika dawa za kulevya, wanahusiwa kwenda kupata matibabu kwenye kituo cha serikali cha Kidimni kwa ajili ya kupona na kurudisha watu kwenye jamii nyingine ya kawaida. Kwa hiyo kwa ujumla hizi ni dawa za kulevya ambazo hazina faida, zina madhara makubwa sana. Tukiwa kama taifa tunahitaji kuwa na maendeleo endelevu, tunatakiwa kuwa na vijana wenye afya bora. Tunapokuwa na taifa au vijana wenye kutumia dawa za kulevya hawana afya bora. Kwa mfano, takwimu zimeonyesha kwamba toka ilivyoanza kuwatibia watu mamlaka ya kudhibiti dawa za kulevya Zanzibar, zaidi ya watu 700 wametibiwa. Manake hii ni nguvu kazi ambao walikuwa wanahusika kwenye uzalishaji wa taifa. Walivyokuwa kwenye matibabu, manake uzalishaji wa taifa unashuka. Kwa hiyo ili kuyafikia maendeleo, ili kufikia malengo ya serikali na taifa kwa ujumla, tunapaswa kupiga vita matumizi na biashara ya dawa za kulevya. Tunatoa wito kwa jamii kutoa taarifa kwa yoyote anayejihusisha aidha kwa matumizi au kwa biashara, kuuza au kusambaza, kwa kutumia namba ya 119. Utapata maelekezo, lakini pia utapata msaada. Kwa mtu ambaye ana mgonjwa atapata maelekezo namna ya kumsaidia mgonjwa, na yule mwenye taarifa za sehemu kuna matumizi au biashara dawa za kulevya, serikali itafika, mamlaka itafika na itaweza kuokoa kizazi kwenye jamii hiyo. Hivyo basi jamii ihakikishe inatoa taarifa popote yapotokea au wanapoona kuna viashiria au kuna uzalishaji wa dawa za kulevya. Mamlaka ina kauli mbiu yake ikiwa inasema kataa dawa za kulevya, kataa dawa za kulevya, timiza malengo yako. Kila mtu, kila mwanajamii ana malengo yake. Ukijiingiza kwenye dawa za kulevya utafikia malengo kusudiwa. Naam, mtazamaji wa Jahazi TV, leo tumetembelea maonesho hapa Nyamanzi na tumetembelea katika banda la mamlaka ya kudhibiti na dawa za kulevya hapa visiwani Zanzibar, na tukaweza kupata elimu, na elimu mojawapo ni kwamba mraibu yoyote anaweza kupona. Kwa hiyo unaweza labda kama una ndugu yako, jamaa yako
unaweza kufuata haya tulioambiwa kwa ajili ya kumrekebisha na akapona kabisa. Nikiripoti kutoka maonesho ya Nyamanzi hapa visiwani Zanzibar, mimi ni Abdulhamid Isa wa Jahazi TV. Jahazi TV.